Kenya, asanteni sana. Mheshimiwa Catherine, ambaye amefanya kazi mzuri sana Mama County. Wapi jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba. ODM, ODM. Tufanye kazi ya kuwasilisha watu Nairobi. Hiyo ndio maneno yangu. The sixth president of the Republic of Kenya ni Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa Gaucho, 1 minute. Okay, vijana muko.